Mpaka hivi sasa tayari bajaji 8 zimeondoka baada ya kutupia ubashiri wako kwa kubofia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hiyo ni njia rahisi ya kukupeleka wewe kwenye ushindi, na ukitupia tu ubashiri moja kwa moja unaingia kwenye draw hapa SportPesa. Hii ndio timu ya ushindi. Idris Otani, Edo Kumwembe na Frank Chazi Kibebe tumeshatua ndani ya mjengo. Mtaani kuna nini? Kuna habari gani mtaani? Tani kuna habari nyingi sana, lakini kuna habari ya Simba na Yanga ya kesho kutwa wanacheza. Hiyo ni habari na sio mchezo. Mtaani kwetu kuna habari za kishua kusimangana kwenye mazoezi kati ya Mourinho na Pogba. Kama sana. Ila kweli hiyo imechukua nafasi. Simba na Yanga na Pogba na Mourinho. Vipi kuhusu bajaji? Ni mtaani kwangu wanaita bajenga za SportPesa. Bwana afu ukiuliza bajaji bana, watu wanisikia mimi nazitoa, unajua ile. Nimepitia DM yangu juu zipo ile zetu mimi. Sasa ni bajaji vipi? Nitakwenda kuletea lako kila wiki. Bwana hii ndio timu ya ushindi, na kila siku Mtanzania mmoja anaondoka na bajaji yake. Kinacho tuweka hapa kwa siku ile tutakuwa na mjadala mpana kuelekea mechi ya watani wa jadi Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Bonge moja la mechi, mashabiki wameshazungumza mengi, lakini sisi tutakuwa na ya kwetu kuelekea mtanange huo. Kwanza ni wale wanaotoa bajaji kila siku kwa Mtanzania mmoja, tunarejea hivi punde. Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Kibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza, na baada ya hapo mshiko kaanza kumiminika. Sasa SportPesa natuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Mambo yako hivyo, kwa kubofia nyota 150 nyota 87 alama ya reli, basi unausogelea ushindi wako, na unaweza kucheza kwenye website yetu ya www.sportpesa.co.tz ama kucheza kwa kuipakua app ya SportPesa ambayo unaipakua moja kwa moja kutoka kwenye tovuti ya SportPesa.co.tz. Bajaji zipo za kutosha, lakini mtonyo kwenye jackpot wiki hii. Aha, nimeipenda hiyo. Aha, au na leo ni mtoa nafasi mkuu. Ukitoa milioni 5 ya Edo ya Zanzibar inabaki shilingi ngapi? Kwanza umefika kiasi gani? Jackpot ni zaidi ya shilingi milioni 339. Tuanze na hiki ambacho tuko nacho, Simba na Yanga. Wiki hii kuna mengi sana tutashuhudia kuelekea mtanangio. Tayari mashabiki unaona wasemaji pressure. Manara anaendeleaje kwanza? Yuko vizuri? Maana juzi aliongea. Manara alikuwa anaumwa sana tumbo. Nafikiri nimemwambia kumuumwa tarehe hizi. Simba na Yanga ikaribia. Akawiwa. Ni ile mechi gani uliambia kuna mchezaji alikimbia, niona wafungi. Akakimbia kwenye goli, akakamata ndumba, akakimbia nayo. Bwana, makocha wa timu zote mbili ni wageni kwenye mitanange. Pressure. Kwa mara ya kwanza wataijua Simba na Yanga siku hiyo. Sababu wakiingia ile atmosphere atakayoiona, nafikiri hawajawahi kuiona katika nyingi sana. Ambazo ni derby, kwa sababu Simba na Yanga kwenye derby tano ukizitaja Afrika. Yes. Naweza zikawepo. Ukiangalia Kaizer Orlando, Sante Kotoko na Asofok. Kija wakaangalia wale wa Arabu pale El Hal siji, lakini Simba na Yanga. Aliwahi kuniambia Thomas Mlambo wa Super Sport, aliniambia alikuwepo, nilikuwa naangalia naye Simba na Yanga hapa, akasema kitu mimi sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona. Kuna tabia za ajabu za Simba na Yanga ambazo dabi nyingine hamna. Kuna uswahili wetu wenyewe, unajua kuna yale mambo lakini mimi ninavyohisi hii ya safari hii itakuwa na moto mwingi sana kwa sababu ya haya makashikashi yanayotokea hapa kati. Yaani kuna mambo mengi sana yametokea nje ya uwanja. Chana uwanjani. Yaani wanasema mechi baya nao ni mashabiki, unajua. Mechi yenyewe iko nje ya uwanja zaidi. Yaani ndio hiyo. Yaani na mambo mengi yamefanyika nje. Kuna kuwa na mbwembwe nyingi zaidi ya ona yote haya kina ya nanili nini mwenye timu, mara huku hawana sijui hela, mara hawa walipi wachezaji, mara huku si wana wachezaji. Yote ni nje ya uwanja. Mimi Idris natamani kuona vita kwenye safu ya ushambuliaji. Huku Simba anazungumzwa sana Kagere, lakini Yanga kuna mtu anaitwa Makambo. Edo, paka ukipata nafasi, kwa sababu hadi wakati tunavyozungumza makocha wa pande zote
kila mtu kwanza anaongea na watu wake wa ulinzi kuhusu kudhibiti bwana yule Kagera yule asipite. Na kule upande wa pili wanasema bwana hamna makambo wala nini. Kwa hiyo washambuliaji wanapata wakati mgumu kwenye mechi hizi kwa sababu makocha wa timu zote mbili na hata viongozi wale wanaongea kambini wanasisitiza zaidi kuhusu defense. Yaani kufungwa kwao kunaanzia kwenye defense. Wanafanya zone au man marking. Inategemea na kocha anataka nini, lakini kuna maana ya kuwa mchezaji mzuri ni kubiti system. Hivyo kwani tukiambiwa hapa tukielekezwa jinsi ya kumkaba Messi ndio hata funga. Bora kumbuka alikuwa anakaba wanne. Kwa hiyo mchezaji mzuri yote ni yule anayebiti system. Na niwajuze tu uhondo mwingine pale unapotupia ubashiri wako na timu ya ushindi kwamba kuna bajaji kama zote zinakuhusu. Kila siku Mtanzania mmoja anaondoka na bajaji yake. Na mshindi wetu wa pili ambaye huyu anatoka Mbagala ni Abdalla Selemani. Yeye amepata ofa, bali ya kushinda bajaji amepata ofa ya kushuhudia. Atashuhudia mtanangi wa Simba na Yanga VIP. Yaani na jamaa anasema kabisa natumia hii bajaji nitabeba mke wangu watoto nini. Yaani wewe mechi kwa sangapi uwanjani? Mechi kwa sangapi? Au itakuwa mapema hiyo. Watu sija kasinzia uwanjani bure. Jamaa anakuambia ni huo ndio usafiri wangu wa kwenda uwanjani kushuhudia game na familia. Hafu unajua. Unajua bana, hivi umeshakaa kukuta mtu amenunua kweli bajaji anao bajaji kwa ajili ya usafiri wake binafsi. Yaani kutumia mwenyewe ukiachana kampuni hiyo. Yaani mtu anakuja hapa na pake anaingia. Yaani ukiachana pikipiki. Hamna. Je, kuone? Huyu ndo atakuwa mtu wa kwanza huyu. Mtu wa kwanza na usafiri wake anaelekea uwanjani na bajaji yake na familia, mambo yanakuwa safi sana. Hii yote inawezekana pale unapotupia ubashiri wako na timu ya ushindi SportPesa. Ukitupia tu ubashiri moja kwa moja unaingia kwenye draw, na kila siku kuna mshindi mmoja anaondoka na bajaji yake. Kupanga ni kuchagua. Hebu fanya hivyo, zichange karata zako ubashiri uelekee kwenye ushindi wa bajaji. Mashabiki wa soka kuelekea mtanange wa Simba na Yanga. Kwanza Idris. Unaitazamaje ile pressure ya mashabiki nje huko ya uwanja? Wewe huko mimi nakwambia mechi kubwa inayochezwa hapa kwenye Simba na Yanga ni huko nje. Yaani kuna watu kwa napasuana zini ndio leo. Tunaumia ni sisi mashabiki. Yaani tunaumia ni sisi mashabiki ndio huko. Kule uwanjani wanamaliza. Unajua mashabiki wanatamba sana kuelekea hii mechi kwa sababu gani? Wakati mpira wakati ligi inaanza mpaka inaendaenda baadaye ilionekana Yanga hawana chochote. Alafu Simba wana wachezaji wengi mastaa nini wanashinda mechi zao. Hasa hizi wiki mbili hizi. Simba ka draw na Ndanda. Yanga Yanga akashinda. Simba kafungwa na Mbao. Yanga akashinda. Kwa kidogo Yanga sasa hivi kama nao wana kiburi fulani. Katika mechi tano za mwisho kwa timu hizi kukutana, Yanga imeshinda mara moja, sare mbili na kupoteza michezo miwili. Wakati Simba wakipoteza mchezo mmoja pekee, kushinda miwili na sare mbili. Mara tano walizokutana nguvu ya Yanga ilikuwa imekwishaanza kupungua. Kwa sababu hapa unajua unajumlisha na msimu uliopita ambapo nguvu ya Simba ndio imerudi sasa. Na kujua kuna wakati tulikaa miaka kama minne hivi Azam alichukua mara moja, Yanga akachukua mara tatu. Na mmoja anakuwa wa kwanza, mwingine anakuwa wa pili. Kwa hiyo Simba iliondoka kwenye top 2 kwa misimu minne. Lakini msimu uliopita sasa Simba ndo amerudi sasa. Na nadhani ndo aliongeza idadi ya kumfunga Yanga vile vile. Kwa hiyo hiyo wakati mwingine ina reflect, wazungu wanasema, naongea Kiingereza sahihi sasa. Shift of power. Kwa hiyo unaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo nguvu ya Simba ime. Ila wakati wao kina ngoma wapo kina Kamusoko, sulikuwa unaona Yanga alikuwa anamfunga Simba, yani ile Simba wanatafutana. Ila sasa karibuni unaona kabisa nguvu ya Simba ime. Hiyo inaitwa kuhama kwa umeme, shift of power. Ubashiri wako kwenye mchezo unaenda uwanjani kwanza? Of course ya iwe kuna vitu fulani viwezi kukosa bwana. Unahadisi hadisiwaje kila kitu na ipi hadisi bwana. Kuna vinde kasinza tutamalizika na tutaziona zile mbwembwe za Haji Manara na nini kucheza. Kiukweli hii ni moja kati ya zile ambazo haja atakuwa mkimya kuliko zote. Kiukweli mimi ninavyohisi. Yaani Simba afungwe. Kama I know sio atafungwa. Yeye Haji kuangalia mechi. Atakuwa mkimya kuliko zote. Yaani ni mechi ambayo atakuwa na discipline balaa. Yaani kama tunaweza kubeti kwenye wasemaji wa timu kwenye tabia zao, basi mimi na beti kwamba Haji atakuwa mkimya vibaya mno. Kwa sababu moto utakokuwa pale kati. Kuna so much ya kuprove kwenye mechi. Yaani mimi ndio mimi na waziwazi ndio mimi ni Simba, lakini najua yani Yanga hawaji. Jiweka waziwazi. Hawaji kitoto. Yaani kwenye hii hawaji kitoto. Mechi za tanajaji watu hawaji kitoto.
I go for draw. Sawa, endelea kufikiria ni kwa jinsi gani utaipata bajaji yako kwa ubashiri wako pale unapobofya nyota 150 nyota 87. Na ukishaelekea hapo unataka kuweka pesa kwenye wallet yako ya Sport Pesa, namba yetu ya kampuni ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888. Sasa mtoa nafasi amekaa kimya kwa muda mrefu, wakati na yeye anazifurahia bajenga bajaji inampa nafasi atoe nafasi kwa Sport Pesa. Chukua nafasi. Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua Sport Pesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko kaanza kumiminika. Sasa Sport Pesa natuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Nikukumbushe tena mtonyo kwenye jackpot umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 339. Ukitupia ubashiri wako timu zako 13 ukishinda ni wa kwako, lakini hiyo pia inakupeleka moja kwa moja kwenye draw ya kujishindia bajaji. Edo leo uko jirani na bajaji ya Sport Pesa. Bajaji, nilikuwa nafikiria bajaji 100. Unajua watu wanachukulia kawaida sana. Ika kugonga tu. Lakini kijaribu kuangalia bajaji 100. Ingia katika biashara. Sio ile ya kupaki ofisini. Zinaongeza mzunguko wa pesa. Mbaya mno. Bajaji 100, unajua nyinyi mnachukulia kawaida kwa sababu inatoka moja moja. Ukizipanga 100 ujue. Mfano, piga tu mfano mahesabu kwa siku shingapi kwa mmoja. Kwa mmoja, yani ni shingapi? Tufanye chini sana tu 1000 ngapi? 20,000 labda. 20. Fanya kwa 100. Milioni 20. Eh? Taji bonge moja la mtaji. Na ni buku tu inaweza ikakusababisha wewe ukaondoka na mtonyo ama buku mbili ya jackpot. Tuko zaidi wa Tanzania milioni 50. Unajua kiukweli sio wote, tuna kila mtu atashinda bajaji na, lakini kama akishinda mmoja mimi naamini nyuma huko kuna zaidi ya watu 50 wanamtegemea. Kwa hiyo anaposhinda mmoja ni faida pia kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Hii ndio fursa ambayo Sport Pesa imewaletea Watanzania. Gumzo la mashabiki mtaani, heka heka za kupanga mikeka kuzitafuta bajaji zinazidi kunoga huko mtaani. Kila mtu anataka kushinda. Rahim Viane. Gumzo! Bwana, kwa jina naitwa Haji Nasoro, ni mshabiki au ni mwanachama mkubwa sana wa Yanga Afrika. Mimi na mechi 4. Yeye ana mechi 5. Yeye amecheza nje ya nchi, wenye anasema nje ya nchi. Mimi nimecheza ndani ya nchi. Sasa kule katika mpambano huu ni homa kubwa sana wanawe wao. Mimi sina homa yoyote. Okay, mimi kwa jina naitwa Salemu Ahmed. Kwa upande wangu mimi niko vizuri, kwanza timu yangu iko vizuri na kocha mwenyewe kwanza amefundisha vizuri na wachezaji wale, kwanza jambo la kwanza wachezaji pia wana morale. Umeshaelewa? Na mfumo ambao wanachezesha huyu Munizaela ni mfumo mmoja ni mzuri sana. Mpira wa Simba na Yanga hatutabiri, unaweza mpira wa Simba na Yanga ni dakika 90. Asante. Kwa jina naitwa Juma Ismaili. Kidogo tutashuka chini kwa sababu kama tulihitaji tushinde goli 4 tuweza kupata 2 au 3. Kutokana kidogo na John Boko hayupo, ametupunguzia kidogo akina kitenge wale watatu. Kwa sababu Simba tulikuwa na akina kitenge watatu. Sasa kitenge mmoja ameondoka, mabaki wawili. Kwa hiyo ushindi hapo hakuna wasiwasi. Ila tutapunguza tu magoli. Kwa jina naitwa Jabiri Musa. Mimi naweza nikasema paka dakika hii Yanga Afrika au timu ya wananchi, timu ya wazalendo, paka dakika hii tushaifunga goli moja sisi wana Simba. Kwa nini ninakuhakikishia kwamba tumeshaifunga goli moja nje ya uwanja? Kwa sababu ni aina ya timu iliyokuepo ndani ya klabu ya Yanga. Mimi niseme kila mtu amejigamba kwa upande wake anavyoamini yeye. Lakini ukiangalia individual sa performance, ile daily performance ya timu ya Yanga na Simba, utaona Yanga kwa performance yake mtu mmoja mmoja, performance yake kwenye mechi zilizopita unaona ni kubwa kuliko ya Simba. Kwa mfano nakupa mechi ya Hertha Berlin na Bayern Munich. Unatumia vigezo gani na unadhani nani atashinda? Ukienda hapo Germany Bayern Munich ndio kigogo. Kwa hiyo obviously hiyo game bila kupepesa macho Bayern Munich anaenda kushinda. Ndio michezo mitano ya mwisho ya Bayern Munich na michezo mitano ya huyo bwana. Huyo bwana anaonekana hana consistency nzuri ya matokeo, lakini Bayern Munich game zake zote tano kashinda. Haya, mechi ya pili Brighton City na Aston Villa. Mimi kimtizamo wangu na hapa Brighton kwa sababu wanaweza kweli kucheza mechi kubwa. Wanaweza, ukitizama mechi waliocheza na Manchester, shughuli ile tumeiona sisi washabiki wa Manchester. Kwa jina naitwa Omari Juma Mshimbula. Brighton inacheza championship, alafu iko nyumbani.
Kwa hiyo huwa tunaipa advantage kwamba Brighton inaweza kushinda kufunga Aston Villa kwa uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo naipa hapo advantage moja kwa moja Brighton. Ukitaka kubeti na kushinda bajaji Sport Pesa ni rahisi namna hiyo. Unabofya nyota 150 nyota 87 alama ya rail. Kila kitu kiko pale. Kazi kwako wewe mwenyewe kucheza na kushinda bajaji pamoja na mkwanja vile vile. Gumzo! Tumetoka mtaani, tunarejea sasa na moja kwa moja ni kwenye mitanange ya weekend hii. Inaanza na Idris Sultani, game ya Arsenal na Watford. Arsenal wako vizuri. Arsenal wako moto. Wako vizuri sana. Wana uwezo, wana nafasi ya kushinda. Lakini labda kwa haraka tu hii weekend nilikuwa nawaambia watu ni kama pilau fulani vya biliani. Ina big games bala. Na tunakuja. Ina nini? Ina mechi kubwa bala. Achilia Simba na Yanga. Kwa ni biliani na pilau. Yani utamu wake. Utamu wake. Achilia Simba na Yanga. Sasa kwenye odds hapa Sport Pesa, na ukibashiri mtanange huu unaingia kwenye draw ya bajaji. Arsenal amepewa 1.47. Wakati draw imetengenezwa 4.69 na Watford amepewa 5.93. I go for Arsenal kwa sababu Watford walishinda mechi kama 4 mfululizo hivi, wakaweka rekodi kwenye klabu yao, hawakuwahi kufanya hivyo. Lakini ukiangalia kama kapunzi kaanza kukata, Manchester akaenda akashinda pale, wao wakatoka wakaenda kucheza na Fulham wakatoa sare. Sasa hivi bado wako pale pale London na Arsenal. Hizi timu bwana zinaanza kwa nguvu lakini taratibu. Dogo mdogo zinashuka. Sio kama Bournemouth walivyokuwa moto. Nani? Bournemouth. Walikuwa moto sana. Mbaki hapa hapo kwa Arsenal, sio? Mimi okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio Arsenal iko moto sikatai. Lakini una wasiwasi. Lakini kitu ni kimoja. Watakapokuja kwenye hili game, wanakuja na confidence kubwa sana. Na Watford wanakuja wakiwa wanahisi kama wewe sema unaweka wapi? Unaweka. Mimi niko kwenye hiyo 4 hapo. Draw. Ah, draw. Mimi niko kwenye 4. Na mtanange mwingine ambao ni mkubwa na unazungumzwa sana ni Chelsea ambao watakuwa kipepetana na Liverpool. Hebu tusome odds. Tunaifunga Idris Mara. Okay, namba ni sebe kwanza kabla hujataja odds ili nijue kama nitakuja kuendana nazo. Sije kwa sababu ya odds. Yes. Liverpool anampiga. Liverpool anampiga Chelsea. Unakumbuka game ya juzi ndugu yangu? Mimi sikatai lakini nakwambia tu Liverpool anampiga. Haya, twende kwenye odds. Chelsea amepewa 2.76. Draw imetengenezwa 3.50. Wakati Liverpool yeye amepewa 2.45. Unaona kitu hapa kuna. Unajua kusheshe kweli kweli. Yaani kati ya sema ambao ni ngumu. Na unajua kwa nini? Kwa sababu timu zote zimeshinda mechi zote. Kasoro Chelsea ametoa sare mechi moja tu iliyopita. Kwa hiyo hapo shughuli tight. Afu mimi nikimfikiria Hazard, nikifikiria Salah, naenda kwenye 4. Sare. No, hapo 3. Unatengeneza sare. Wewe jamaa bana, je Simba na hapo tulikuwa wote kabisa hapo kwenye kwamba Liverpool anampiga mtu. E bana, mimi hapa nampa Chelsea anashinda. Serious? Mimi najua moja kwa moja naingia kwenye draw ya kushinda bajaji. Ukishabashiri tu. West Ham United na Manchester United. West Ham na Manchester, of course Manchester anachukua. Anashinda West Ham. Anashinda West Ham. Anatonovich anafunga. Anashinda West Ham. Kabisa anataja ile mchezaji. Anatonovich. I say West Ham anafunga Manchester United. Kwa nini? Vurugu zinazoendelea Manchester sasa hivi zimegawanya timu na United wenyewe wako vizuri kama timu. Achilia mbali matatizo yao off the field, lakini on the field vile vile hawako sawa. Alafu West Ham ndo umeamka. Ndio kitu ambacho mnategemea sasa. Nyinyi ndio mnatukariri. Hatujawakariri. Nakwambiaje? West Ham 1, Manchester United. Na odds sasa, West Ham amepewa 4.19, draw imetengenezwa 3.57 wakati Manchester United amepewa 1.85. Edo amejitosa. Ngani watu wa odds ni wajinga? Yeye amesema Manchester United. Everton na Fulham. Sare. Manchester City na Brighton. Man City of course. Haya. Brighton ataje wacheze wawili, amchukue Brighton na mtoe na Bournemouth. Unakumbuka matokeo ya Brighton na Manchester United? Uwe na adabu. Wewe uweze kuwa na nyamaza saa nyingine, sio lazima kukushiana machungu. Kwanza walikuja wawili, kumbuka. Alikuja Brighton na nani mwenzake ule? Tunacheza na timu mbili kabisa hapo mnasema. Tukienda Italy.
Juventus watakuwa kikipigana na Napoli. Bonge moja la mechi. Simana kwa mbele weekend ambayo iko hiyo. Bonge moja la mechi, ehe. I go for draw. Nimeangalia Juventus bado hawako vizuri. Wanachinda mechi zao kwa sababu ile ligi nayo ina udhaifu wake. Lakini hawako vizuri. Napoli wako vizuri, nilikuwa naangalia juzi. Naenda kwa sare. Hiyo mimi nakubaliana na huyu jamaa hapa. Huyu mzee kidogo hapo kidogo amesema kitu ambacho kime make sense kwenye hiyo swala. Na natamani bajaji ziwe hata nyingi hiyo weekend, zaidi hata idadi ya weekend. Afu weekend nitapiga jackpot zaidi ya shilingi multibet. Aha, zaidi ya shilingi milioni 339. Yaani unapiga jackpot alafu pembeni unapanga multibet wakati huo unacheza mara nyingi zaidi, yaani unaigeuzegeuza ile mikeka. Huyu jamaa wanatutisha ya bajaji. Huyu jamaa wanatutisha. Hapo wakati utakuwa nimeingia kwenye draw ya bajaji. Unaweza ukapiga jackpot, ukapiga multibet alafu kachukua bajaji. Hapo akwambia force gel wangu anaendelea kule kucheza zile za live betting. Si yeye amaliza hizo. Ni mweka special kwa ajili ya live betting. Kijana wangu waje kwa dogo. Kata majani huko pale kwenye jenga. Amaliza tu. Bana twende Spain. La Liga kutakuwa na mtarange kati ya Barcelona akipiga na Athletic Bilbao. Of course Barcelona. Barca fungui mara mbili. Ila kuna hiyo nyingine nitajie sasa. Ehe, na kuja game ambayo Edu anaisubiri. Alafu unatoa nafasi. Unatoa nafasi kwa Idris aanze. Real Madrid wanakuwa akipiga na Atletico Madrid. Unge moja la mechi. Okay, sionekane mbishi sana ila kiukweli. Hapa ni Atletico anachukua mechi. Baada ya kipigo cha Sevilla juzi. Yaani Atletico anachukua yani live. Yaani sema sio kwa eti magoli mengi ngapi. Kama 2-1 fulani hivi itakuwa iko kama 2-1 ndogo sana. I go for Atletico. Uka kubofia nyota 150 nyota 87 alama ya Real. Jisajili na timu ya ushindi. Baada ya hapo unaweka pesa kwenye wallet yako ya Sport Pesa. Kwenye kubofia hapo hapo na namba ya kampuni ni 150888 na kumbukumbu namba 888. Baada ya hapo unaweza kucheza na shughuli ya kucheza pia na malizikia kwenye kubofia pia. Cheza jackpot, multibet unapanga mikeka yako au unaweza kucheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.sportpesa.co.tz ama kucheza kwa kuipakua app ya Sportpesa rahisi sana ambayo unaipakua moja kwa moja kutoka kwenye tovuti sportpesa.co.tz. Naam, chini kabisa ukishuka kule utakuta kuna kilinki pale. Na bofia. Android peke yake, watu wenye iPhone msitulize kwa sasa hivi. Kwa sababu ni Android. Lakini mambo hivi karibuni yanaweza ikawa sawa. Eh bana, ukicheza tu unaingia kwenye draw. Kucheza mara nyingi zaidi ndio unajiongezea nafasi ya kushinda bajaji. Kuna maswali mawili nilipenyezeo ambayo tusisahau kukumbusha kwamba unaweza ukacheza game moja. Nakujua tukiwaambia jackpot multibet. Anasema nicheze zote. Watu walikuwa wananiuliza bwana unaweza ukacheza mechi moja peke yake? Kwa makundi makundi. Tuna nafasi wanatusubiri wazee wa bajaji. Hivi kwetu tumekaa hapa mna hata mmoja na bajaji. Ni wazembe kiasi gani? Hivi sana tunataka kabisa kwa sababu ningie kwenye simu yangu. Panga ni kuchagua na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua Sportpesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko kaanza kumiminika. Sasa Sportpesa natuletea mchongo wa bajaji 100. Kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Baada ya Sportpesa ni zamu ya nyota wa wiki Ibrahim Ajib Migomba. Mimi naitwa Ibrahim Ajib Migomba. Historia yangu fupi ya soka. Nimeanza katika akademi moja pale Kariakoo kwa ustazi mmoja anaitwa Mwalimu Kibonge. Kipindi niko mdogo. Nimecheza pale sikumbuki muda gani lakini nimecheza kwa muda mrefu. Kutoka hapo nikarudi Ilala. Home kwa sababu Ilala ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa. Nikawa nacheza timu moja hivi inaitwa Bomu FC. Nimecheza sana. Kutoka hapo nikakuwa nacheza tu mitaani hivyo. Nikapata bahati nikaja kuonekana na Simba Bia. Nikatoka nikaenda Mwadui. Kutoka hapo tena nikarudi nilivorudi Dar nikaja kusaini Simba timu. Sasa hivi ni kigoli kilikuwa kipindi kigumu kwangu kutoka Simba kuja Yanga. Lakini mimi nacheza mpira kama kutengeneza maisha yangu, ndio maisha yangu. Kwao nipo kazini. Sio kitu rahisi kugombania namba unajua kwenye timu ukifika. Lakini
kikubwa ni kwa mentality yako mwenye unavyojiweka, mazoezi, yani wewe mwenye unavyojipanga katika same kutoka same flani kwenda same flani, inabidi wewe mwenyewe uwe vizuri. Unaweza kwa unacheza mpira kwa kiwango kikubwa lakini usipate nafasi ya kwenda kucheza nje. Na unaweza kwa unacheza mpira kwa size ya level tu ya kati lakini ukapata nafasi ukaenda kucheza nje. Kwa sababu mimi mwenyewe najikubali na mimi mwenyewe pia malengo yangu sio kucheza mpira Tanzania. Nataka niende kwa wenzangu walipoenda. Kwa mimi Bongo wachezaji ni wakubali wapo wawili na Mohamed Hussein Shabalala na Saidi Hamis Ndemo. Kwa nje ya Tanzania mchezaji ninomkubali ni Kevin De Bruyne. Jambo lolo nifurahisha mimi yani kutoka moyoni kabisa. Yaani na saini mkataba msimu wa kwanza tu. Nakutana na mahela kibao yani hivi yani kwa kweli nzito sawa nimefurahi. Yaani nafurahi kila siku mpaka leo nijini. Ah kuna kitu fulani hivi nakumbuka niko Simba. Tulikuwa tuna mechi kama siku 3-4 mbele. Waifu wangu mimi alikuwa mjamzito. Baadaye tena nipo kambini nilikuwa nacheza game. Napokea simu kama waifu mtoto bahati mbaya amefariki. Na ni kweli nikikumbuka ni roho inaniuma sana. Ah mimi napenda sana wali. Mimi wali asubuhi mchana jioni. Panga ni kuchagua na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko kaanza kumiminika. Sasa SportPesa natuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku kwani kucheza ndio kushinda. Unaweza kushinda na SportPesa ukitupia ubashiri wako na ukaingia moja kwa moja kwenye draw ya kujishindia bajaji. Ilikuwa Ibrahim Ajib Migomba na nafikiri shauri yake mapili inaweza ikawa ndio kipa wa Yanga kwa mechi tatu hizi nilizoziona. Amepika mabao mengi sana, long passes, ana kipaji kikubwa sana. Ana tatizo lake fulani la uvivu uvivu nini si unajua. Mimi mwenyewe nakwambia Idris anakuambia mimi najua yani naelewa najua hivyo. I hope hilo sio tatizo. Najua mimi sometimes naweza ikawa tatizo. I hope hilo sio tatizo. Lakini wakati fulani inaweza ikawa shida. Inaweza likawa tatizo. Kina Messi wanaamka saa 10 wale alfajiri na wanajua na wanajua. Being professional is not easy. Ronaldo anavolia akipigwa kadi Juventus. Na anavolia nini? Unabisa da na ikosa image na kati ya jua bisa kesho anaweza kacheza. Awe kuna ile passion ile kuipenda unachokifanya. Tunaondoka Edo. Bajaji kama zote. Bajaji kama zote. Mimi bwana bajaji nachoona rais kitu kimoja. Mzee amekuharibu dogo. Bajaji ambacho naona rais ni kitu kimoja. Bajaji unajua ni rais kuliko kupata hela baada ya kubeti. Kweli. Sababu unaweza ukakosa. Alafu kashinda bajaji. Kwa sababu ile ni draw yani hayusiani, yani ni wewe tu umebeti yani umemaliza. Bajaji haimjui mchezaji, haijui timu, haijui mechi, haijui kitu. Bajaji anajua mwana. Najua akaunti yako tu. Eh bana na mtonyo kwenye jackpot umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 339. Naendelea kukumbusha kubashiri game zako 13. Unaweza ukasogea kwenye website hapo ukabofya jackpot ukacheza, lakini pia unaweza ukabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli ukacheza pia kutafuta zaidi ya shilingi milioni 339. Tunakutana Jumapili katika dimba la Taifa. Idris, unafikiri nani anaweza kaibuka na ushindi kwenye mchezo wa Simba na Yanga? Bwana, hii imekaa kama sehemu mbili kwa mimi kusema ukweli. Kuna hisi yangu ya kama 50% inasema hii mechi ni draw na 50% nyingine inasema hii mechi ni moja bila. Na hiyo moja ni ya Simba. Okay, asante. Yes. I go for draw. Sina wasiwasi na draw. Sema ni draw yenye mabao. Anaitwa Edo Kumwembe, Idris Sultani, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tukutane wiki ijayo ndani ya Kabumbu na SportPesa ambapo kutakuwa kuna mengi ya kimichezo. Endelea kubashiri, ukibashiri tu na timu ya ushindi, moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kujishindia bajaji na kila siku mshindi anapatikana. Tukutane dimba la Taifa kushuhudia mtanange wa watani wa jadi.